hapo awali nilikuwa naweza kununua nazi kwa wingi na nilikuwa naweza kutengeneza nazi hata tani 2 kwa mwezi ya hii mafuta, nilikuwa inaenda vizuri kwenye soko. Lakini baadaye kwa kuja kiangazi, kile kiangazi kiliweza kuathiri vibaya paka minazi ikawa inakufa kwa muda wa miaka 3. Kuwe na policy ambayo itafikisha mahali nazi zitaweza kuzuiliwa zisitoke nje kwa manufaa ya sisi wenyeji. Mimi ndo nilikuwa nikiwasimamia kama supervisor na wafundisha kutengeneza haya mafuta mpaka wakajua kutengeneza mwenyewe. Hata nikiwa sitaweza kuwa nao, wanaweza kutengeneza. Na waliendelea mpaka wengine wakafaidika sana na huu mradi. Mnazi naona ni mti mzuri na hakuna kitu cha kutupa kwa katika mnazi. Ulizo makanja, kuna ufagio hapo unapata, kuna kutengeneza makuti. Huo mnazi kuna unaweza katwa ukatoa nini miti ya kujengea. So mnazi kuna faida nyingi. Sisi hapa tunatengeneza mafuta ya nazi. Mafuta ambayo yanatengenezwa kupitia na njia ya fermentation ama kuvundisha kwa lugha ya Kiswahili. Na mafuta haya ni mafuta ambayo yanasaidia afya ya mwanadamu kwa kupitia kuyatumia kwa kuyapikia ama hata kujipaka mwili na hata kunywa. Ni elimu ambayo nimepata kutoka kwa shirika lilikuwa linaitwa Kenya Coconut Development Authority. Ninashukuru kwa sababu shirika hili limeniwezesha kunipatia elimu na pia kuniwezesha kuendelea kupokea elimu kutoka kwa institution ya government ambayo ni Jomo Kenyatta University. Jomo Kenyatta University is a scientific institution. Now I have undergone training on maturity and product standardization na nikapata certificate yangu na ninaimiliki. Kufikia sasa hii kampuni, kutoka huo muda ambao nimeanza mpaka kufikia saa hii, kampuni hii imeniwezesha mimi kama mwenyewe, nimepata ajira na pia jinsi ilivyoendelea ilikuwa na maono makubwa sana ya kusaidia community ya Makumbwani na Kaloleni kwa jumla. Hapa katika hiki kiwanda nimeweza kuajiri vijana na wamama na wanafanya kazi. Wamefanya kazi na wameipenda kwa sababu imewaletea ajira. Nimewaelimisha, nikawatrain mpaka wao wenyewe sasa wameweza kusimama katika sehemu ya kujisimamia. Na pia wako na mwongozo, wako na supervisor ambaye pia amekuwa katika hayo mafunzo. Na hata nisipokuwepo bado wanaendelea na kufanya kazi wenyewe na wanaifanya vizuri sana. Na tunashukuru kwa sababu wa mama hawa pia imeweza kuwasaidia, imewapa ajira, inasaidia jamii zao. Na nimeona wengi wanatamani sana waweze kupata ajira katika hii sehemu, lakini ni kwa sababu ya changamoto za kibiashara. Kwa sababu hapo awali nilikuwa naweza kununua nazi kwa wingi na nilikuwa naweza kutengeneza nazi hata tani 2 kwa mwezi ya hii mafuta, nilikuwa inaenda vizuri kwenye soko. Lakini baadaye kwa kuja kiangazi, kile kiangazi kiliweza kuathiri vibaya paka minazi ikawa inakufa kwa muda wa miaka 3. Hii ajira ikarudi chini kwa kiwango kikubwa sana. Maana tuliona pia hata wakulima minazi yao inakufa na tukaona pia nazi zinapotea. Hali hii ikatutoa nje kwa biashara kwa muda wa miaka 3. Lakini tunashukuru kwa sababu mvua imenyesha na pia tunaona minazi imeanza kufufuka tena. Tumeamka tena tokea 2021 drought ilipoanza mpaka 2022 end of
2022 mvua ikaanza kunyesha. 2023 kwa kuzuri na tukaanza biashara yetu tena, lakini kwa kiwango kichache kwa sababu nazi zimekuwa na uhaba, demand iko juu. Na tunaendelea na tunapata nazi kutoka kwa wakulima ambao sasa tunaelekea kuwaleta pamoja ili wawe katika miungano, tuwaelimishe pia wakulima jinsi ya kulea nazi yao mpaka ifike ukomavu. Kwa sababu tukiangalia ile soko iko, ni soko ambayo haijali mkulima, maana wanatunda nazi hata zikiwa bado hazijakomaa na zinaenda sokoni. Hali hii inatuletea uhaba wa raw material. We have seen the job employment is increasing from the youth and women who work in the premises. Other communities like the border and the women outside get some work in the field to identify areas where they can get mature nuts. So once they get, even from other farmers, they report and we send them to pick the nuts. Okay, from there, first I would like to say that we have been able to control and manage the cost of production. We have put some prices that are favorable to the farmers. With the other market, which is the outside market where they buy raw, their prices are a bit low, our prices are on the higher side. And we've managed even to control and manage the cost of production, whereby even the prices for our products in the market seem to be favorable, because compared to other oils, we see that our products are on very high demand because of even the price is so friendly, and even the product itself has touched so many souls. Once they use it, they keep repeating calling for more products. Lita moja ya mafuta si tunauza shilingi 1,200. Na utakuta wale wenzetu ambao wako katika masoko, bei zao ziko juu kiasi. Utapata mafuta hii, kuna wengine wanatengeneza lakini wanauza hata shilingi 2,000 hata 2,500. Lakini sisi lita moja tunauza 1,200 bei ya wholesale. Bei ya retail tunauza lita moja shilingi 1,400. Na tumeona hiyo bei imegusa wengi sana, na tunaona soko linazidi kupanuka, na tumeweza hata kupata masoko ambayo ni maagent katika maeneo ya Malindi, Nairobi, Kisumu, Nakuru na Nyeri. Kuna watu ambao wamejaribu mafuta yetu na wameona inatembea vizuri zaidi ya wale competitors, na wao pia sasa wameanza kuitisha mafuta kwa wingi na wana stock kwenye maduka yao. Hapa Kaloleni tuko na duka, ukienda Malindi kuna duka, ukienda Mombasa Jomvu tuko na duka pia maeneo haya ya pwani. Na pia kuna wale wateja ambao wako wanaitisha haya mafuta direct, tunatumia na basi popote mteja yuko nchini Kenya, Uganda na Tanzania wanapata mafuta. Tumeona changamoto tuko nazo pia ziko mbalimbali. Kwanza nataka niseme huu mradi niliuanza nikitumia resources zangu, na sijapata funding mahali popote, natumia tu resources zangu. Kadri ninavyopanuka nimeona kwamba nahitaji fedha, nipate fedha za kutosha ili kupanua huu mradi. Na hilo limekuwa swala ambalo ni changamoto, kwa sababu nikiingia kwa bank wanahitaji security, na security mara nyingi ambao wanaigusia ni mambo ya title deed na vitu kama log ya gari, na hizo ni vitu hatujakuwa navyo.
So tunaona katika sehemu hiyo, kwa sababu kuna pesa pia tunaona ziko kwa county na mashirika mengine ambao pia yanaweza kutusaidia kutupatia unsecured loans. Hao ndio tunawasongelea ili tuone ni vipi wanaweza tusaidia kupata funding ya kutosha kuendeleza mradi. Na pia ukosefu wa fedha umefanya kupanua huu mradi usiweze kusonga mbali sana, kwa sababu tukiangalia kuna nazi ambazo zingine tunakosa kuzifikia. Tunaweza kupigiwa simu, lakini kwa sababu ya uhaba wa fedha utakuta hatuwezi kuzifuata, na utakuta soko linapanuka, lakini huku upande huu wa production kuna upungufu kwa sababu ya fedha. Kwa hivyo swala la pesa limekuwa ni changamoto, na tunaona hapo tukipata usaidizi kutoka kwa county ama pengine kama kuna wanunuzi wanaweza kujitokeza, tunaweza kukubaliana katika mkataba ili waekeze na tuweze kuwapatia mali vile wanavyotaka. Ninaomba sana serikali, hasa serikali yetu ya county, Department of Agriculture, kuna sehemu ambayo ninaona wangeweza kuisimamia kwa sisi wafanye biashara wadogo wadogo. Zile fedha ambazo ziko katika county yetu, Department of Agriculture, either hata kama ni hizi pesa ambao wanasema niwezesha fund, hizi fedha zisiwe na vikwazo vingi, kwa sababu masuala ya security utakuta hayo yanafungia watu. So tungeomba waangalie sana, kwa sababu kuna vitu pia vya mambo kuhusiana na mambo ya CRB. Utakuta wengine kama sisi imetupata kwa sababu ya drought, na hatujakuwa kiasi ya kuweza kuendelea kulipa na kumaliza, na utakuta soko linazidi kupanuka, lakini sasa hiyo inakuwa pia ni changamoto. Mahali unaingia ukiangalia kwa CRB inakufungia, huwezi kupata fedha za kuendeleza mradi. Kwa hivyo ningeomba serikali iangalie, kuna wale ambao wameweza kubobea na wameweza kuonekana, waweze kuwatambua, kwa sababu hata wakitutembelea wanaona kwamba kuna watu tumewaajiri na wanakosa ajira kwa sababu ya fedha. Waangalie mahali, ili hata kama ni kufanya makubaliano tofauti, yale mambo mengine tutaweza kuweza kuendelea nayo, mradi ukiwa kuna ekezewa pesa, na tunapokuza mradi ukipanuka utakuta kwamba fedha itakupangiwa kule inakohitajika. Na hilo ni jambo ambalo ningependa sana kuzungumza kwa serikali. Waangalie wale wafanyikazi wadogo wadogo, walikuwa na hizo changamoto nyingi sana, na kuendelea inakuwa tofauti na wale ambao wamekuwa na kampuni kubwa kubwa. Huu mradi umeniwezesha kwa muda wa miaka zaidi ya 8, nimepata ajira, nimelea watoto wangu vizuri, na wengine wamesoma, wamemaliza hata form 4 wanaendelea, na wale wafanyikazi wamefaidika kupitia na huu mradi. Na hapo ni kwa sababu ninatumia resources zangu. So ikiwa nitaweza kusaidika mahali, huu mradi nitaupanua, kwa sababu niko na mipango ya kupanua huu mradi ili nifundishe, kwa sababu hata hatutumii mashini, ni njia tu za kawaida, fermentation method, na ni method ambayo ni manual, haihitaji hata mashini. Na hii huu mradi vile ninavyotengeneza, niko na mpango ambao nimeuweka tayari, na ninataka kutambua makundi ya kina mama vijana katika sub county hii ya Kaloleni, ili niwapatie mafunzo kama haya waweze kutengeneza, alafu mimi ndio nitakuwa uptake. Hayo ndio maono ambayo niko nayo. Na pia ukiangalia, kwa sababu sengine tunakuwa na changamoto ya nazi kwa sababu ya drought, ningeomba Department of Agriculture Kilifi County
uweze kuingilia kati wakulima wapate mafunzo ya kulima ule kulima bora wa kutega maji na kunyunyizia mimea yao. Na pia mbegu wapate mbegu ambayo itakuwa ikipokea ule utaratibu unaohitajika. Kiwango cha nazi kitakuwa kinaongezeka. Na jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi, tunasema kwamba hakuna sheria ambayo inaangazia mti wa nazi tokea tupate uhuru Kenya. Tukienda kule kwa wenzetu utakuta kwamba kuna sheria ya mimea ambayo imefuatiliwa, na utakuta mimea yao inauzwa sehemu za nje mpaka ng'ambo na serikali inatangaza. Lakini ukija hapa kwetu Kilifi utakuta ni zao ambalo limeweza kuajiri watu wengi. Lakini sasa utakuta kwamba soko ambalo linachukua hizi bidhaa zetu kwa wingi, mpaka sisi wafanye biashara wadogo tunapata changamoto, ni masoko kutoka nje. Nazi zinatoka hapa county ya Kilifi ama pwani nzima na zinaenda Tanzania. Kuna fagio zinaenda South Sudan. Hizi vitu zote ni viwanda. Mnazi uko na product zaidi ya 120 katika ulofahamu na ujua. So kuna mahali ambapo tunaona serikali lazima iingilie kati, ikuje na sheria ambayo itadhibiti mtu wa mnazi, bidhaa zote za nazi ziwe zinapatikana katika center moja. Kama ni hizi raw nuts, serikali iko na pesa, lakini tunaona kwamba sekta agriculture kidogo haijakuwa na fedha kuweza kuwezesha wakulima. Lakini katika mpango huu wa kuwezesha wakulima, ni ningeomba serikali ikuje na njia ya wakulima kuhamasishwa katika vile ambazo tunataka kuwapanga wakulima wetu, tuwatambue, wapokee mafunzo, na kila eneo angalau sub location level kuwe na collection center, hata kama ni moja ya kusanya zao za nazi, mali ghafi ya nazi, zile nazi ziwe katika kituo, alafu wanunuzi waje pale. Na itakuwa ni vizuri kwa sababu kukiwa na mpango kama huo, sub county nzima ya Kaloleni na hata Kilifi nzima, tunaweza kucontrol bei ya nazi ili wanunuzi wasiingie na kunyanyasa wakulima kule ndani. Waende katika vituo ambao vimetambulika ili nazi ziweze kubaki kwa kuongeza thamani, ili vizuri zaidi tuuze vitu ambavyo vimeongezwa thamani nje badala kupeleka vitu ambavyo ni raw. Tunapoteza pesa nyingi sana. Hata ukiangalia serikali yenyewe inapoteza revenue. Hizi nazi zikienda Tanzania zikiwa raw ni employment. Malori yanakuja hapa yanapakia nazi, utakuta kwa wiki nazi zikiweko vizuri zaidi ya malori ya FH yanapakia nazi kama 1024 kila lori na zinaenda Tanzania. Hiyo ni ajira tumeexport, kwa sababu hizo zitakuwa processed nchi ya nje alafu bado zitarudi hapa. Hizo vitu value added zitakuwa products zinarudi hapa Kenya ama Kilifi na mbozo. Na ni nazi zimetoka tu hapa nchini kwetu. Hakuna sera yoyote ambayo tumeona ikiangaziwa. Ingawaje tunasikia viongozi wetu wa kisiasa katika mabunge singine wanagusia, lakini bado haijatekelezwa. So hilo ni jambo ambalo linakuwa ni changamoto, kwa sababu ikiendelea hivyo hata hiki kiwanda cha nazi ama industry ya nazi kitaweza kudidimia. Angalia vile drought ilivyokuja, minazi ilikufa, lakini hakuna hata siku ambayo tumeona wakulima wanapokea mbegu ama wanapewa mbegu kurudisha ile ambayo imekufa, ambapo ile ni swala ambalo litafanya nazi iweze kudidimia. Hatuwezi kujua mpango ya Mungu iko namna gani, aidha mvua iendelee kunyesha ama isinyeshe. Ikikosa kunyesha kwa sababu watu wametegemea tu mvua, hawana mbinu zingine, hii minazi itakuja kuisha siku moja, alafu nazi tutatoa wapi? Hivyo ikiwa hivyo, minazi ikikufa, viwanda hivi ambavyo tuko navyo ambao tumetegemea vitakuja kupotea na ajira itakuwa imepotea, na hapo hata serikali itakuwa imepoteza, kwa sababu tutarudisha tena umasikini ambao sasa sisi tunajaribu kuinua wakulima, tunajaribu kuinua vijana, tunajaribu kuhamasisha ili uwe na
mfumo mzuri wa ajira. Iko ajira katika sekta ya mass tena kubwa sana zaidi ya vile tunavyoona. Kwa hivyo ni sheria ama kuwe na policy ambayo itafikisha mahali nazi zitaweza kuzuiliwa zisitoke nje kwa manufaa ya sisi wenyeji. Nilianza kutengeneza mafuta mwaka wa 2013. Nikaanza hii kazi polepole na watu na mama kidogo. Nikaendelea mpaka nikafika na mama 36. Na hii kazi hii nimeona manufaa mengi sana. Tulikuwa tukikuna, tunapata ajira. Mimi ndo nilikuwa nikiwasimamia kama supervisor na wafundisha kutengeneza haya mafuta. Mpaka wakajua kutengeneza wenyewe pia. Hata nikiwa sitaweza kuwa nao, wanaweza kutengeneza. Na waliendelea mpaka wengine wakafaidika sana na mradi. Wengine hata walikuwa hawana uwezo wa kulipa karo za shule. Walikuwa wanajilipia wenyewe, wananunua vitu vya nyumbani. Iliwasaidia sana. Tena sana. Ikaendelea mpaka mwaka wa 2021. Kiangazi kikaja sasa. Tukapata changamoto nyingi sana. Jua liliwaka sana mpaka hii zao letu la mnazi likapungua, yani minazi kakatika au hakuna nazi. Tukakosa kutengeneza. Tukawa tuna changamoto nyingi sana. Mpaka wamama tu wakapungua wengi sana. Na tumebaki wamama 10. Sasa hii tumeanza tena kidogo kwa sababu zinaanza nazi si kama wakati ule kulinyesha mvua zikaanza tena. Kwa hivyo sasa hii tunaanza polepole ile kidogo kidogo, manake tulirudi chini sana. Lakini saa hii wanapata nazi kidogo kidogo kama 200-300, na wanakuja mama 10 kujisaidia wapate ile riski. Lakini wakati huo kili zao la mnazi ilikuwa ni nzuri sana. Walikuwa mama wamechangamka sana kujitegemea wenyewe. Walikuwa hawashindwi na hivi vitu vidogo vidogo, wanajifanyia wenyewe kupitia na kile wanachopata hapa. Tunaomba saa hii Mungu azidi kufungua njia zaidi wale wamama niweze kuwarudisha tena waili wajisaidie katika maisha yao. Hata mimi mwenyewe nisaidia sana kujiendeleza kwa maisha. Hata nilikuwa siulize kama mzee wangu najitengenezea mwenyewe mambo mengi sana. Kwa hivyo hizo una mnazi nzuri na lina faida. Maana hata taya mafuta pia ni mazuri. Mwanzo walikuwa hawaelewi kuwa ni dawa. Lakini walipogundua kuwa ni dawa, wengi wanajisaidia wenyewe na mambo ya magonjwa. Na hata kufikia wamejua faida zake. Hata wenyewe saa nyingine nyumbani kwao wanajitengenezea. Mimi ndo nilianza hii kazi. Mzee wangu ndo alisomea hiyo kazi. Na akaja kunipa hiyo elimu mimi. Tukaanza mimi na yeye. Na vijana. Tulianza na vijana wenyewe wawili. Akatufundisha vile kukamua. Hata mwanzo nilikuwa nakamua na mkono. Alafu ndo tukagundua tunapoteza yale mafuta. Ndo tukaanza kuchagua vile, tukaanza kununua vile mifumo. Tukaanza kukamua na vile, maanake nilikuwa nakamua na mkono. Wale vijana wanakuna, tunasaidiana, alafu mimi ndo nakamua. Sasa nikaona napoteza mafuta mengi. Ndo nikaanza kufahamu wa ule vifumo. Kachukua vile vifumo na kuanza kukamua. Wanangu ndo alikuwa akinifundisha. Akanifundisha mpaka nikajua. Na mimi ndo nikachukua ile elimu nikawafundisha hawa mama. Ndio nimepata mafunzo kwa huyu mzee wangu, lakini huyo ndo alisomea. Mwanzo inaniuma sana. Maanake wakati huo walikuwa wenyewe wanasema, mimi tangu niingie hapa. Basi zile changamoto nyingi nilikuwa nikizipitia, sasa hizi zimepungua. Hata kuna mama mwingine alinua hata mbuzi ndio kufunga wa kufuga. Mwingine alikuwa hana vyombo kabisa. Akasema naombea huu mradi uendelee. Tutakuwa wamama tunainuka. Hatuna shida tena, maanake tunajitengenezea wenyewe. Lakini nilipopungua pia mimi nilisikia kusikitika, maana hata wamama 10 wale wengine si wamepotea wanapata shida. Ingelikuwa ilienda zaidi, si hata ningeongeza wamama wengi, maanake wamama huku wana shida. Wengine hata hawajasoma, ajira hakuna. Lakini wakipata ajira kama hizi, si wanajisaidia. Wengine watoto wao hata walikuwa wanashindwa na karo za shule, lakini walipoingia hapa mambo yalikuwa yako sawa. Mtu anakuambia hata mzee wangu sishiriki tena, anafanya kuona tu ninafanya mambo tu.
vyangu ningependa serikali ikiingia ikitusaidie hata upande wa kuinua huu mradi kifedha. Maanake tulishuka chini sana. Kama kuna wanaweza kutusaidia tukipata hata zile fedha tutaongeza. Hata kama mali yangu ni kama hii ni kidogo, nipate kidogo, haya ni kidogo kidogo ni wa mama kumi. Lakini kama wataweza kunisaidia zaidi, naweza kuwa na wamama wengi sana hapa na wakapata kujisaidia. Wakati wa mwanzo nilikuwa natoa nazi hata upande wa jibana huko Tsunguni tulikuwa tukipata nazi. Nazi ilikuwa zinatoka mbali sana, maana tulikuwa tunafanya kazi kubwa. Lakini sasa hii nazi kidogo tu za kutoka hapa. Maana yake uchumi umeshuka chini, hatuna fedha. Lakini wakati huo basi ilikuwa kazi imepamba moto, ilikuwa hatupati hizi nazi hapa hazitoshi. Tulikuwa tunaenda paka jibana, zinatoka paka jibana. Mama Sayana anatakikana achangamke, angalie chochote cha kufanya. Kwa mfano mimi wakati niliposimama kabisa hii na zizi nazi, nilianza mradi mwingine wa kutengeza hizi kaini zaitwa shofka. Manake ilikuwa imelala kabisa. Nitakaa hivyo nisubiri. Nikaona afadhali nianze mradi mwingine wa kujitengenezea nipate riski, nipate hata pesa kidogo za kupelekea watoto wangu. Siwezi kukaa. Manake nikikaa mimi mwenyewe nitakula nini? Sasa changamoto hizi, naambia wamama wenzetu unaweza kujitengeneza chochote. Hata kama biashara ndogo ndogo, ujisaidie. Mradi huu wa nazi ulikuja, ulitunufaisha sana kimaisha. Tulikuwa tunarauka asubuhi, tunavunja nazi, tunakuna, tunakamua, alafu tunaanika ile tuli kwa jua, inajifomu yenyewe, inatengeneza ya mafuta. Na mafuta yalikuwa ni mazuri, tumeupe tu, kama maji, tukiona ni kama maji. Sasa tuliendelea hivyo kutengeneza hizo kukuna hizo nazi kwa muda mrefu sana, na ilikuwa inatusaidia, tunajikimu wenyewe mahitaji yetu, tunaweza kujilisha, tunaweza kujitengenezea vitu vidogo vidogo kwa nyumba hata bila kuuliza wazee wetu. Kwao walivyoanzisha hii biashara ilitusaidia sana. Tulipata fedha, maana tulikuwa unaweza kaa hivyo hauna kitu chochote cha kufanya. Ilitupatia, yani ilitu keep busy, ikatusaidia kinini, hata kimawazo, kiakili. Mtu najua naenda mahali nitatunufaika kitu. Mnazi naona ni mti mzuri na ni mti ambao unafaidisha Wakenya, watu. Kwa sababu ile nazi, ile ganda lenyewe ni pesa. Ile nazi nayo pia ni pesa. Hakuna kitu cha kutupa kwa katika mnazi. Ulizo makanja, kuna ufagio hapo unapata, kuna kutengeneza makuti. Huo mnazi kuna unaweza katwa ukatoa nini miti ya kujengea. So mnazi kuna faida nyingi.